Habari zenu wapenzi, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ndo mara yako kwanza kabisa kufika hapa, karibu sana. Leo mtanisamee kidogo kwa sababu sauti yangu haiko vizuri kivile, nina mafua, okay? Anyways, leo tutajifunza jinsi ya kuchonga uso au kwa maneno mengine jinsi ya kucontour uso kwa kutumia poda, na hatutatumia concealer kabisa. Lakini kabla hatujaanza, ningependa kuwashukuru sana kwa kuwa tumeshafikisha subscribers 1000 wapenzi, na kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu hapo chini na utakuwa umesha subscribe. So step ya kwanza kabisa, nitaanza kwanza kupaka makeup yangu sehemu zingine za sura kabla sijafikia kwenye kuchonga uso. Kama mnavyoona hapo, nimeanza kwanza kuchora nyusi, then na prime macho kwa ajili ya kuchora eyeshadow yangu. Kwa ajili ya eyeshadow yangu natumia hiyo brush hapo ambayo ni nzito kidogo ili iweze kuchota color vizuri and zikolee, okay? So nitaanza kupaka rangi kama hivyo. Leo ninapaka rangi nyekundu. So hivyo. Then hapa ninazidi kuelezea rangi yangu nyekundu, lakini nitaongezea rangi ya brown ili iwe dark kidogo, yani iwe imefifia kidogo hiyo nyekundu. Kwa nitaongezea kama hivyo. Then rangi zangu zote mbili nitaziblend pamoja ili kusiwe na mstari ambao unazitenganisha katikati. Nitablend vizuri kama hivyo mpaka pale ambapo zitakuwa zimechanganyikana vizuri. Then nitaanza kupaka transition colors zangu ambayo nimechagua hiyo pink na hiyo hapo kama orange. Nitazipaka kama transition colors, and then nitaziblend pamoja vizuri, then ndo nitaendelea kupaka eyeshadow zingine. Then baada ya hapo nitaanza kucut crease kwa kutumia hiyo hapo concealer ambayo ni nyeupe sana, na cut crease nimeonyesha kwenye video iliyopita, nitawaekea hapo juu. Kama mtu hujaangalia jinsi ninavyofanya hivi, unaweza ukaangalia kwenye video yangu hiyo hapo. Cut crease nitapaka hizo hapo shimmery eyeshadow au eyeshadow ambazo ni metallic au eyeshadow ambazo zinang'aa, zinaitwa metallic eyeshadows. Ndio hapo nitapaka hapo hivyo kwenye hiyo sehemu ambayo nimecut crease kama hivyo hapo ninavyofanya. Then baada ya kumaliza hapo kublend eyeshadow zangu, nitapaka eyeliner na tutaanza kuprime uso. So hapo hivyo ninapaka primer kwenye uso kama hivyo, then nianze kupaka foundation. Lakini kabla ya kupaka foundation nitaanza kwanza kupaka setting powder chini baada ya primer. Na sababu ya kupaka setting powder ni hivyo kwamba inazuia usisweat sana na foundation yako ibaki kavu. Then nitapaka hiyo hapo foundation yangu ambayo natumiaga kama hivyo hapo. Nimepaka foundation, then nitaanza kublend na beauty blender ambayo ni
ni damp. Yani nikisema damp namaanisha beauty blender ambayo ina maji maji, ndio ambayo inaweza kublend vizuri, especially kama umeshachanganya poda chini. So unatumia beauty blender ambayo ni ina maji maji. Hakikisha kwamba foundation unaiblend vizuri kabisa. Yani chukua muda wako, blend as much as unavyoweza, blend vizuri foundation na ngozi, ndo makeup yako inaweza kuja kukaa vizuri. Maana ukikosea kwenye foundation, basi uko mbele pia makeup yako itakuja kukaa vibaya. So blend and blend. Then hapa tunaanza kuhighlight uso wetu, au kufanya zile sehemu ambazo tunataka zionekane kwenye uso zizidi kuonekana, okay? So hii ni step muhimu sana wakati unafanya makeup yako. So hapo nina highlight uso wangu. Mimi huwa napenda sana kuhighlight chini ya jicho and hapo kwenye paji la uso kidogo. So nina highlight kama hivyo kwa kutumia concealer ambayo ni rangi, yani rangi tofauti na rangi ya ngozi yangu. Yani concealer inakuwa ni bright au imenizidi rangi kuliko mimi hapa jinsi nilivyo. Na pia zile sehemu ambazo unaona zinakuaga na weusi, kama mimi hapo huwa nakuwa kama, yani sura yangu kama inatengeneza mustache za peke yake. Yani hapa kwenye mdomo kama nina weusi fulani hivi. Kwa hiyo hapo pia nitapa highlight ili ule weusi uweze kuondoka kabisa. Kwa hiyo hapo hivyo kwenye mdomo nitapaka pia concealer. Then baada ya kumaliza nitaanza kublend hiyo concealer. Nitatumia ile beauty blender ambayo nimeitumia ku blend foundation ili iweze kuingiliana vizuri na foundation yangu. So nita blend vizuri concealer yangu, lakini wakati una blend concealer hiyo, hakikisha kwamba hauisambazi. Yani pale ulipoipaka iblendie hapo hapo. Yani tap beauty blender yako kwamba in such a way kwamba concealer yako ibaki hapo hapo, isisogee. Yani usio kwamba umeweka concealer hapo hivyo chini ya jicho uipeleke mpaka kule karibu na masikio, hapana. Kwa hiyo ibaki hapo hapo ambapo umeiweka. So uta blend hivyo mpaka itakapokuwa imechanganyikana vizuri. Then ukisha blend concealer yako vizuri, utaiset. Kuiset yani utapaka poda hapo juu ya concealer yako. Maana concealer kama tunavyojua ni cream, yani ni creamy. Kwa hiyo bila kuiset utabaki kama una mafuta. Kwa hiyo utaiset concealer yako kwa kutumia setting powder ya rangi yako. Mimi hapa ni mweusi, kwa hiyo hapo setting powder ninayotumia ni ya mtu mweusi, okay? Kama wewe ni mweupe unaweza kutumia setting powder ya mtu mweupe, sawa? Na kuna setting powder pia ambazo ni translucent, yani unaweza kutumia kama ni mtu mweupe na mtu mweusi wanatumia pamoja hiyo setting powder. Kwa hiyo pia hizo zipo. Kwa mimi hapa nimetumia hiyo hapo. Na kuset unatoka ukae nayo, kama mimi hapo nasubiria ikae kidogo then ndo niendelee. Then hapo nitaanza sasa kuchonga uso wangu kwa kutumia poda. Nitatumia mimi hapa poda nyeusi kama hizo hapo, kwa sababu mimi ni mweusi. Poda ambazo natumia ni nyeusi kuliko mimi. Kwa hiyo unachukua utumie poda ambazo ni nyeusi kuliko rangi yako. Kama wewe ni mweupe basi utumia poda ya mtu mweusi. Kama wewe ni mweusi tumia poda ya mtu mweusi zaidi yako. Hivyo yani. Kwa hiyo hiyo ndo step muhimu wakati wa kuchonga uso wako. Na sehemu za kuchonga ni hapo kwenye mashavu, kwenye pua na sehemu ambayo nywele inaanzia, okay? Kwa hiyo hapo ndo sehemu ambapo utapaka hiyo poda nyeusi kama hapo ninavyofanya. Nimeanza kupaka kwenye shavu na kwenye nywele hapo sehemu ambapo nywele zinaanza, ndo kama hivyo. So
Then baada ya kuchonga vizuri uso wako, anza sasa kublend ile setting powder na hapo ulipo pa contour au ulipo pa chonga. Anza kublend pamoja setting powder na hapo ulipo pa contour, then utapaka finishing powder. Finishing powder mimi natumiaga hiyo hapo ambayo ina rangi tofauti tofauti. Unaweza ukawa na finishing powder yako yoyote. So hapo hivyo ninatumia finishing powder kublend ile setting powder ambayo nimeiweka mara ya kwanza. So utablend vizuri, yani chukua muda wako, blend hizo powder mbili pamoja ili huo mstari mweusi usionekane sana na setting powder pia iishe yote. Kama hapo unaona setting powder niliweka nyingi ili makeup yangu iwe kavu. So nitaiblend vizuri na hiyo finishing powder ili iweze kuisha kabisa. Then ukiblend vizuri ukiona umeridhika na makeup yako imeshaka vizuri, utamalizia kupaka lipstick yako. Na mimi hapo nilikuwa sijaweka kope, kwa nitaweka kope and the final look itakuwa kama hivi. Asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii, na usisahau kuacha maoni yako hapo chini na uniambie unachofikiria kuhusu hii video. And huo ndo muonekano wetu wa mwisho wapenzi. Tukutane kwenye video zangu zijazo. Bye.